Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawafundisha jinsi ya kupika visheti kwa njia rahisi sana. I hope mtapenda hii recipe. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya itakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na channel zako ili waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka vikombe vitatu vya unga wa ngano. Ongeza nusu kijiko kidogo baking powder na uchanganye vizuri. Alafu ongeza nusu kikombe siagi iliyoyeyushwa na uchanganye tena vizuri. Kisha ongeza iliki iliyosagwa robo kijiko kidogo na uchanganye tena vizuri. Alafu ongeza maji na uanze kukanda unga wako. Kanda unga wako dakika 3 hadi 4. Unga wako hautakikani uwe laini kama wa chapati. Yani kanda unga wako lakini usiwe mlaini sana. Kama mnavyoona unga wako nishaukanda uko tayari. Sasa ninaugawanya mara mbili. Sio lazima kugawanya mara mbili. Ukitaka unaweza kusukuma hivyo hivyo. Naika unga kisha naika tena unga juu ya hilo unga wangu nilokanda, kisha naanza kusukuma. Baada ya kusukuma unga wako unatakikana uwe mnene kama unavyoona kwenye video, usiwe mwembamba sana na usiwe mnene sana, uwe wakati kati. Alafu katakata kama unavyoona kwenye video. Ukitaka unaweza kukatakata kubwa kuliko ninavyokatakata mimi. Sio lazima ukatekate same size kama ninavyokatakata mimi. Taendelea kukatakata na kusukuma unga wangu uliobakia na kukatakata tena hivyo hivyo. Alafu nitaonyesha nikimaliza. Kama mnavyoona sasa nimeshamaliza kukatakata unga wangu na uko tayari kuchomwa. Weka karai yako kwenye moto na uweke mafuta. Mafuta yako yakianza kuwa moto, anza kuweka visheti vyako. Mafuta yasiwe ya moto sana, yawe kama mafuta ya kuchomea sambusa. Na pia moto uwe wa katikati. Ukitia visheti vyako kwenye mafuta ya moto sana, hazitapikika kwa ndani. Sasa kama mnavyoona visheti vyangu vimeanza kupata kala, naanza kuzigeuza geuza mara kwa mara ili iweze kupata same kala. Sasa visheti vyangu viko tayari na mimi ninapenda hii kala. Nitazitoa kwenye mafuta na niziwache mpaka zipoe. Visheti vyako vikishapoa, chukua sufuria, weka kikombe kasoro sukari na kikombe kasoro maji. Changanya vizuri mpaka sukari yote yeyuke. Alafu wacha ichemke mpaka iwe nzito kama unavyoona kwenye video, mpaka iwe inanata kama ninavyoonyesha.
Shira yangu iko tayari. Naweka visheti vangu ambavyo vimeshakuwa baridi. Naanza kupepeta. Pepeta visheti vako mpaka sukari yote yeyuke. Sukari yote ikauke, sorry. Okay, kama mnavyoona sasa visheti vangu viko tayari na viko tayari kuliwa. Toa kwenye sufuria na uache mpaka iweze kuwa baridi, alafu unaweza kuserve. I hope mmependa hii recipe ya visheti na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa, please usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia share na wenzako na like hii video na pia usisahau kucomment hapo chini. Na pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.